Hallelujah TV, changing the world from pain to praise. Na mtazamaji wa Hallelujah TV, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama, basi mimi naitwa Lucas Masungwa. Kama kawaida yangu, basi nimekuwa nikitembea huku na kule katika kuonyesha yale ambayo Mungu anatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Na ukitazama mazingira haya unajiuliza maswali, leo nimeenda wapi? Niko Gashie, Kiambu, basi katika jiji la Nairobi. Hapa nimepata nafasi ya kuweza kutembelea moja kati ya wanafamilia wa Hallelujah TV ambao Mungu ametenda mambo mengi makubwa kwenye maisha yao. Basi kina nani hao? Fuatana nami uweze kujua ni kipi ambacho tunakwenda kukizungumza leo, lakini ni kina nani ambao mimi ninakwenda kuzungumza nao siku ya leo kupitia Hallelujah TV. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, kama kawaida fuatana nami. Hey Tony. Ya bwana Lucas. Mambo vipi? Habari ya masiku? Mzima. Salama sana. Za hapa Nairobi? Kwa salama, karibu Gashie Kiambu. Asante sana, Gashie. Ya, ya Gashie. Natunyima nini hapa? Hapa hakuna, hapa tu tumewakaribisha kabisa. Okay. Tukiomba maneno ikuwe mzuri. Sawa. Ya. Asante sana. Kwa hiyo tumefika nyumbani. Hapa ndio nyumbani sasa. Okay. Ya. Sawa. Karibuni. Asante sana. Ziara yenu ya Nairobi na iko salama? Ah, Nairobi tunafurahi. Tumefanya kile ambacho Mungu alitaka tufanye. Karibu sana. Karibu. Okay, asante sana. Asante sana. Nzuri sana. Asante sana mama. Asante sana. Asante, karibu. Asante sana. Yes, habari za hapa? Salama. Mnaendeleaje? Tuko wazima. Nairobi mnatunyima nini? Hapa tu ni baridi. Amina. Baridi ndio mingi hapa. Sawa sawa. Basi nashukuru sana. Na mtazamaji wa Hallelujah TV, nguvu ya Omega tena kwa mara nyingine. Nilikwambia wakati naingia katika makazi haya, nakwambia kwamba niko Gashie, Kiambu, hapa Nairobi nchini Kenya. Nimekuja kufanya nini? Nilikwambia nimekuja kukutana na moja kati ya wanafamilia wa Omega, wanafamilia wa Hallelujah TV ambao wanaishi hapa jijini Nairobi. Kuna mengi sana ambayo Mungu amefanya katika maisha yao. Kikumbuka mwaka jana tukiwa katika mkutano ule mkubwa kabisa wa City Stadium pale, ile crusade kubwa ambapo mtu wa Mungu baba yetu Nabii Esa Solinga aliifanya katika jiji la Nairobi, basi miongoni mwa watu ambao Mungu aliwatendea mambo makubwa sana ni familia hii ambayo leo nimeitembelea. Ilikuwa ni baba na mama ambao kwa hakika basi tulimuona Mungu sana katika viwango vingine kwenye maisha yao. Hawa ni familia ambayo baba na mama walikuja katika crusade ile wakiwa hawawezi kutembea. Wameteseka na ugonjwa na maumivu ya miguu kwa muda mrefu, na walifika pale wakiwa katika ambulance kama ambavyo unaweza kuona kupitia luninga yako hapo hivi sasa. Kwa hiyo walipofika katika mkutano ule, basi ndipo ambapo Mungu alibadilisha historia za maisha yao. Na sisi tulipata nafasi ya kumtukuza Mungu pamoja, na mwaka jana huo kwa maana mwezi Disemba 2021, baada ya ile crusade tulipata nafasi ya kufika nyumbani kwao, hata tukawaona wakiwa wanaendelea na hali zao. Lakini katika kipindi hiki ambacho pia baba yetu mtu wa Mungu Nabii Esa Solinga alipata neema ya kuweza kuleta seminar ya changu ni changu katika ardhi ya Kenya, ambayo imefanyika tarehe 20 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, basi na wenyewe walikuwa ni sehemu ya watu ambao Mungu aliwapa nafasi neema tena ya kuweza kuhudhuria katika seminar hile ya siku 3 ya changu ni changu. Sasa leo tumesema wacha tuwatembelee nyumbani kwao tuweze kujua kile ambacho Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha yao ya kila siku. Ndio maana niko hapa siku ya leo Gashie, Kiambu, na mwenyeji wangu ni mama yangu hapa ambaye atatuambia majina yake ili na wewe uweze kumfahamu ni nani na haya maeneo ambayo anaishi. Pia kama nimekwambia ni Gashie, Kiambu, lakini nafahamu kipindi ambacho tumekuja mara ya mwisho walikuwa wanaishi eneo lingine. Kimetokeaje mpaka leo wako hapa? Mama atatuambia mwenyewe. Mama, habari? Nzuri sana. Nguvu ya Omega, Yesu Kristo. Asante sana. Nimefurahi leo kufika hapa Gashie, Kiambu, lakini nafahamu mara ya mwisho tulikuja tukiwa mkiwa Thika. Mkiwa Thika Road. Lakini tunajiuliza leo mbona mama wako huku Gashie tena? Tulitoka huko kunaitwa Kimbo. Okay. Tulitoka Kimbo tukakuja Gashie. Gashie ndio nyumbani. Ndio. Kule ni kukomboa, tulikuwa tumekomboa nyumba. Ndio. Lakini tuko hapa sasa sababu ni mboma yetu hii. Okay. Na tumeona Mungu ametutendea mengi. Amina. Kwa sababu wakati ule tulikuwa City Stadium. Tulikuwa watu wagonjwa sana. Mm-hmm. Na msee. Sikukuwa naweza kwenda vizuri. Mm-hmm. Lakini nilikuwa natembea.
Lakini mzee wangu hakukuwa naweza kutembea. Alikuwa nasukuliwa na kiti akipelekwa mahali. Mm-hmm. Lakini kutoka wakati wa kutoka City Stadium tumeona Mungu ametutendea uponyaji, ametupatia uponyaji kwa nguvu yake. Amen. Kwa sababu mzee anaenda na mimi niko na afya nzuri. Mm-hmm. Sio kama wakati ule. Nimepona sababu sina uchungu. Mm-hmm. Nasikia kwa miguu. Nilikuwa na uchungu sana kwa miguu. Na nilikuwa nasikia kama ni usaa uko huu mguu. Na siku hizi kumepoa. Hakuna uchungu kama hiyo. Kwa hivyo tumeona Mungu ameenda ameendelea kutuponyesha. Na hata ukiona kama ungekuwa na pisa yangu wakati huo, tulikuwa black. Mm. Tulikuwa watu wamekuwa weusi. Lakini sasa tumepinduliwa na Mungu, kara yetu ikarudi ya uso kwa sababu hatuna na uchungu ndani ya mwili. Amina. Kwa hivyo tumeona Mungu na anaendelea kututendea mema. Amina. Sasa tena tumekutana hapa Nairobi, kulikuwa na seminar. Mm. Tena tunaendelea tu tukipokea uponyaji. Mama, nataka nikurudishe nyuma kidogo kama tujazungumzia seminar ya changu ni changu. Tulipofika hapa mwaka jana na ndio kipindi ambacho Mungu alileta uponyaji kwenu kwako na pamoja na baba. Na kwa mtu ambaye hakuona kipindi kile na tunatamani tuweze kumpa historia. Changamoto hasa ilikuwa inawasumbua wewe na baba ni nini? Na ilikuwa kwa muda gani mmeteseka na hayo mateso? Mimi nilikaa na ugonjwa hiyo miaka saba. Miaka saba. E. Niko na usuhuda wa kusema, nimekaa na uchungu. Nilikuwa na kunywa dawa. Baka nikakuwa asas. Juu ya kukunywa dawa sana. Na kunywa dawa sa kuniponyesa, badala ya kuniponyesa inanipatia asas. Na kutoka siku niliombewa na baba, asas uninga. Nilipona. Sikunywagi dawa. Nilikuwa nakunywa dawa kila wakati natumana dawa. Sikunywi. Hospitali walikuwa wanasema ni ulijaribu kwenda hospitali kujua ilikuwa tatizo ni nini? Ilikuwa tu arthritis. Okay. Ni arthritis ikakatalia kwa mguu. Mhm. Hata ilikuwa inataka kujitengeneza ni kama kidoda hapa. Mm-hmm. Lakini sasa ikakauka. Hakuna uchungu. Hakuna kulikuwa kuna kurana. Okay. Kuna kurana ndani kwenye viungo vya mwili. Sasa kuna kumenyamaza. Kumenyamaza kabisa. Hata ukiniangalia sura yangu unaweza kuona kweli huyu mama hana na uchungu. Nilikuwa na uchungu mwingi sana. Amina. Kwa hivyo nimeona mkono wa Mungu. Ametutendea hata mzee ni mzuri. Anatembea tu vizuri. Amina. Hakukuwa naweza. Mhm. Tumepona. Hata yeye alikuwa anakaa na hiyo uchungu wa mwili. Sasa ni mzuri. Amina. Mtazamaji wa Hallelujah TV, mama anachozungumza ndio kile ambacho sisi tunakishuhudia kwa macho yetu baada ya kufika hapa. Na nimekwambia mwanzoni ulikuwa unakaa pande hiyo ya Thika Road ambayo ukitazama wakati tulipofika pale ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya kawaida ya chini, lakini nyumba hii ambayo leo tumekuja kuitembelea ni katika nyumba ambayo inaweza kusema ni ghorofa. Kwa hivyo kuna ngazi ambazo lazima upandishe ili uweze kufika mahali ambapo wao wanaishi. Na tumeshangaa kuona namna ambavyo baba anaweza kupanda ngazi bila shida yoyote. Lakini tumeshangaa pia kuona naamini pia utaona kupitia runinga yako hapo kama ambavyo unaweza kujionea. Ukitazama mwaka jana 2021 namna ambavyo baba huyu alivyokuwa akitembea, na ukitazama sasa hivi anavyotembea unaona tofauti kubwa sana. Ni kama vile spidi yake imerejea mahala pake. Kwa hiyo yote haya basi ni yale ambayo Mungu amekuwa akiendelea kuyatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega, Mungu yule ambaye anamtumia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Olinga. Kwa hakika ni mengi sana ambayo nimekwambia Mungu amekuwa akiyatenda katika maisha ya watu mbalimbali. Na tumekwambia siku zote distance is not a barrier. Mungu wetu hakingwi na umbali. Anakufikia popote pale ulipo. Wanafamilia hawa wamekuwa wakifuatilia Hallelujah TV. Wanafamilia hawa pia basi panapotokea neema Mungu anamleta mtumishi wake na wenyewe wamekuwa sehemu ya kuweza kushiriki katika seminar au mikutano au makongamano mbalimbali ambayo mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii SS Olinga amekuwa akiyafanya katika jiji la Nairobi. Mama, ukitazama maisha yako pamoja na baba huko nyuma, vitu gani ambavyo mlikuwa hamwezi kufanya, na labda biashara, miradi au kazi zilisimama kutokana na ugonjwa, na sasa baada ya Yesu kuwaponya nini kinaendelea? Hey, kuna difference kubwa sababu
hatuge kuja hapa Kashi kuangalia, sisi ni watu wa biashara ya kujenga. Ndiyo. Na tunge kuja hapa kwa sababu hatuwezi kaa chini, tunaumwa na mwili. Mm-hmm. Mwili unatuuma. Na wakati huu tumekuja hapa tunaweza kupanga, kuendesha biashara yetu ya ujenzi. Mm-hmm. Tunaona kuna different kubwa sana. Okay. Yani tulikuwa watu wamejisahau. Mm. Hata hatukukua tunajua kuongea. Sasa naona najua kuongea. Tulikuwa tumefanywa kama wajinga, tukarudishwa chini kabisa. Mm-hmm. Juu ya uchungu. Okay. Kwa hivyo tunaona Mungu ametutendea mema sana. Amina. Tumekuwa watu wanajijua sasa. Amina. Umekuwa ukifuatilia pia kupitia Hallelujah TV. Tuambie jinsi ambavyo Mungu ameendelea kukubariki, namna ambavyo Mungu ameendelea kukufundisha. Mm-hmm. Najua umekuwa ukifuatilia mafundisho ya baba mara kadhaa na vile ambavyo vinaendelea kule Tanzania na nyie mkiwa huku Kenya. Vitu gani hasa ambavyo binafsi ukivitazama unaona vinaendelea kukujenga, kiroho chako kinaendelea kukua? Kwa sababu mimi ninafuatilia sana kwa YouTube. Mm. Kuna mambo mengi nimeshika kutoka kwa baba, kutoka pale kanisani Omega. Ndio. Saa ile hata anafundisha hapo ninakuwa naongezeka amani. Mm. Imani ya kumfuatilia Mungu. Amina. Na kutulia na kukaa bila yani nikawa na werefu wa kukaa kuvumilia na kusamehea watu. Amina. Nikajua kusamehea watu ni kuzuri. Mm-hmm. Kuliko kujiulisia kama mtu anaweza kunifanya makosa, nikajua sio vizuri kujiulisia. Mm-hmm. Ni vizuri kukaa ndani ya Mungu na ndio Mungu aniulisie. Amina. Kwa hivyo nimetoa kitu kikubwa sana kwa baba yangu SS Uninga kutoka nianze kumufuatilia. Na nikaona nikikosa kitu ya kusamehea, hata uponyaji hautaingia ndani yangu. Sawa. Na nimetoa kwa baba yetu. Mm-hmm. SS Uninga. Okay. Kwa hivyo niko na ujuzi ya kujua kufumilia ni kuzuri. Amina. Fili amenifundisha. Amina. Ndio nami nikapokea uponyaji. Amina. Wewe unayetutazama unajifunza nini kutokea kwa kile ambacho Mungu amekuwa akifanya katika madhabahu takatifu ya Omega? Mama yetu anatuambia yeye amejifunza sana uvumilivu, amejifunza sana kwa habari ya msamaha ili kuondoa uchungu. Na mara nyingi tumemsikia baba akifundisha mara kadhaa katika somo lile kuhusiana na moyo na namna ambavyo moyo unaweza kusababisha maradhi au unaweza kusababisha vitu vingi visiende kwenye maisha yako kwa sababu tu ya namna ambavyo umekuwa ukibeba watu ndani ya moyo wako. Matokeo yake madhara yanarudi kwako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndio hicho ambacho mama yetu amekuwa akijifunza. Kwa hiyo na wewe tuambie hapo kwenye live chat ni kitu gani ambacho umekuwa ukitaka kujifunza kupitia mafundisho mbalimbali ambayo baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Olinga amekuwa akiyatoa katika madhabahu takatifu ya Omega, lakini katika vipindi tofauti tofauti, katika ibada tofauti tofauti ambazo Mungu amekuwa akimpa neema ya kuweza. Kwa hivyo tumekuja kama ambavyo nilikwambia katika semina hii ya siku tatu ya changu ni changu katika kudai kila kilicho cha kwangu, ya kwamba shetani chochote alichoiba kirejeshwe kwangu, kirejeshwe kwetu kama watoto wa Mungu. Mama, semina ya changu ni changu, najua na wewe ulikuwa unadai cha kwako. Mm. Ulikuwa unadai kile ambacho shetani alinyang'anya kutoka kwenye mikono yako. Mm. Unaizungumziaje semina hii kwa mwaka huu? Hii semina imenifundisha hivyo tu nimesema utulivu ndani ya Bwana. Mm. Na nikajua changu ni changu, nikajinyakulia. Mm. Kwa sababu najua niko na mtoto hasikii vizuri. Na nikasema huu ni wangu, changu ni changu. Amen. Sitanyang'anywa na shetani. Amen. Najua nitakuja kutoa ushuhuda ya huyu msichana ati amepona kabisa. Amen. Na mimi najua kutoka wakati tulikuwa na semina huko, Mungu ameendelea kutenda. Amina. Na najua nitakuja kusimama kwa madhabahu ya Omega. Mm. Nikisema nimerudishio. Mm. Anaitwa Karo. Mm. Nimerudishio Karo. Karo ana changamoto gani? Amesanganyikiwa kama depression. Kama depression. Ndio ako naye. Mm-hmm. Kwa hivyo nina changu ni changu. Najua nitakuja kutoa ushuhuda ati Karo amekuwa mzima. Amina. Na mambo mengi najua yote nimejinyakulia. Amina. Ya kwangu itarudi kwangu. Amina. In the name of Holy Spirit. Amen. Mm. Changu ni changu. Mama anaendelea kudai. Anadai kwa habari ya binti yake Caroline
ambaye amekuwa sumbuliwa na changamoto ya depression, ni kama vile msongo wa mawazo uliopitiliza sana. Na ukimtazama Caro, tumepata nafasi sisi ya kuweza kukutana naye na kuweza kuona hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Kwa hivyo haya mama anayazungumza katika hali ya kawaida, katika hali ya kibinadamu, mama labda asingekuwa anazungumza kwa ushindi na kwa ujasiri mkubwa hivi. Labda angekuwa anakaa chini tu analia, angekuwa anakaa chini tu anahuzunika kwa kumtazama hali ya binti yake jinsi ilivyo. Lakini unaona ile nguvu mpya ambayo mama anayo tangu ameanza kufuatilia madhabahu takatifu ya Omega, na anapata confidence kubwa sana ya kuyazungumza haya kwa sababu ya yule Mungu ambaye alimponya yeye pamoja na mumewe, baba wa nyumba hii, katika mkutano ule wa City Stadium. Basi ndio maana inampa confidence kubwa sana ya kuendelea kuamini ya kwamba kama Mungu aliweza kufanya kwao, kwa baba na mama, basi Mungu anaweza kufanya pia kwa mtoto. Na tunaamini na sisi hivyo hivyo kama familia ya Omega, familia ya Hallelujah TV, tunaamini ya kwamba Caro atarejea katika hali yake ya uzima na kawaida kama binti wa Kristo, kama binti ambaye basi yuko na wazazi wanaompenda, na ataendelea na maisha yake ya kama kawaida katika siku zote, kama watu wengine ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye maisha yao. Kwa hivyo ninapozungumza na mama hapa, ninachofanya ni kujaribu kukuonyesha wewe ambaye unatutazama ya kwamba una changamoto gani, una kitu gani ambacho kinakusumbua. Kama wazazi hawa ambao tunazungumza nao leo wamekasumbuka takriban miaka 7 takriban na zaidi, wakisumbuliwa na changamoto hiyo ya ugonjwa wa miguu, maumivu ya miguu, na walikuwa hawawezi kutembea vizuri, lakini hivi sasa tunazungumza wanatembea kwa miguu yao wenyewe, wametupokea wenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega anajibu kwa moto. Na katika mwaka huu 2022 ndio mstari wetu na ndio msingi wetu ambao tunatembea nao, ya kwamba upako wa Karmel ni Mungu ajibuye kwa moto. Kwa hakika Mungu anaendelea kujibu kwa moto katika maisha ya watu mbalimbali, hususan katika taifa hili la Kenya. Mama bado tuko naye, tunaendelea kuzungumza mambo mawili matatu kama ambavyo umetangulia kusikia tumezungumza hayo. Na wakati huu basi nataka mama mwenyewe azungumze na wewe ambaye unatufuatilia, kwa kutokana na kile ambacho Mungu ametenda kwenye maisha yake, ujumbe wake ni nini kwako, ili na wewe uweze kuelewa kutoka katika kinywa cha mtu ambaye Mungu ametenda mambo makubwa kwenye maisha yake. Mama, sisi ambao tunakutazama, sisi ambao tunakufuatilia kupitia Hallelujah TV, leo wewe ndio unaweza kusema ndio mhubiri. Tukiwa hapa tumeketi, wewe ndio mhubiri wetu. Unatushuhudia yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Pengine kuna mtu sasa hivi anatutazama, amelala kwenye kitanda, hawezi. Ana changamoto labda kama ambayo wewe ulikuwa nayo huko nyuma, au ana changamoto ya mtoto anamsumbua kama ambavyo leo unazungumza, lakini wewe unazungumza ukiwa na ujasiri mkubwa sana. Unatuambiaje sisi kwa yale ambayo Mungu ametenda kwako? Ninaweza sema mhubiri kama huyu SS Uninga, usimuone ati ni mtu kama wewe, lakini uone ni mtumishi wa Mungu. Na yale mafuta amemwagio, ukiyatii, wewe uko kitandani au uko nyumbani na uko na shida yako fulani, wewe ndio unajijua. Utii mafuta hiyo ya mtumishi wa Bwana, utapokea kile unataka. Kama ni uponyaji, kama ni kesi uko naye, ujue yote itatatuliwa na Mungu kwa juu ya kutii mtumishi wa Bwana. Amina. Usidharau mafuta. Usimwangalia ati ni mtu tu kama wewe. Huyo ni mtumishi amemwagilia mafuta. Na ukitii hiyo mafuta, shida yako yote utaona ikitoka au ikikuondokea juu ya kutii mafuta. Amina. Shida ni mingi, kwa sababu najua tuko wengi, kila mtu ako na shida different. Lakini wewe ndio unajua ile iko naye. Hakuna kitu kikubwa kwa Mungu. Yote ukiamini Mungu, yote itatendeka kwa jina la Yesu. Amen. Juu ya kutii mafuta. Amen. Usione mtumishi wa Mungu ati ni hivyo, ati ni mtu kama wewe. Lakini umtii juu ya mafuta ile amemwagiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Amina. Amen. Asante sana. Mama yetu amekuwa mhubiri mzuri sana, na amehubiri kitu cha msingi sana. Kutii mafuta.
yale ambayo Mungu ameweka juu ya mtumishi wake baba yetu Nabii SS Rulinga, na ndicho ambacho naamini kwamba leo tutaondoka nacho kwa kiwango kikubwa sana kutoka kwa mama yetu ambaye amezungumza mengi, amezungumza nani ambavyo Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yake. Mafuta haya ambayo anazungumza ambayo yako juu ya baba yetu Nabii SS Rulinga ndio ambayo Mungu amemtumia mtumishi wake pia kufika katika ardhi ya Kenya kwa ajili ya kuwaponya wana familia wa nyumba hii. Basi tunataka tuende break fupi, alafu tukirejea hapa tutakuwa na baba wa nyumba hii, uweze kumuona baba mwenyewe na utamsikia mwenyewe akizungumza na atatueleza namna ambavyo hali yake ilivyo kwa hivi sasa. Hii hapa ni Hallelujah TV, nguvu ya Omega. Na mtazamaji wa Hallelujah TV, tumerejea tena baada ya break fupi. Nilikwambia nikirejea nitakuwa na baba wa familia hii, na ndio niko naye hapa. Mzee, habari? Nzuri. Habari za hapa? Kabisa mzuri. Hapa Nairobi? Nairobi, Kiambu. Kiambu? Mzuri. Kuna mazuri yapi hapa? Mazuri imeingia ka tangu niombewe. Ehe. Mazuri mama ingia. Amina. Amina. Tunatamani kujua baba unaendeleaje toka ile kwenye kipindi cha crusade. Ile kutoka siku hiyo tulikuwa na nyinyi. Ndio. Uliona mbele nilikuwa mgonjwa. Ndio. Ndio. Sawa. Na sasa kutoka huko hata kabla kutoka nikaanza kutembea. Ukaanza kutembea mwenye. Huko huko huko. Kwenye stadium pale. Sasa kutoka hapo nikapona na nikapona. Sawa. Kwa hivyo kimsingi unachotuambia ni kwamba afya yako imekaa sawa. Sawa. Miguu kutembea hamna shida. Tumeona mimi kwa panda na mnara nimpitia. Sawa. Watu ambao wanakutazama baba kupitia Hallelujah TV sasa hivi, na inawezekana na wenyewe wanasumbuka na changamoto ile ambayo wewe ilikuwa inakusumbua. Ukitazama kile ambacho Mungu amefanya kwako, unawaambiaje? Naambia nini na sikia kuna Mungu mbinguni. Amina. Kama hakuna Mungu singepona. Na nikutoka na maombi ya mhubiri. Amina. Mhubiri akapitishwa kwa njia ya Mungu ndio nikaingia kwangu. Amina. Amina. Basi mtazamaji, umemsikia baba mwenyewe, na mimi sitaki kumchosha sana baba kuzungumza naye mambo mengi sana sababu yeye sio mzungumzaji. Unajua wakandarasi hao. Sio wazungumzaji, ni watu wa vitendo zaidi. Kwa hiyo nataka tutoke naye nje aweze kumuona namna ambavyo anaweza kuonyesha kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yake. Nimekwambia nyumba hii wanayoishi sasa tofauti na ile nyumba ya zamani. Hapa ni ghorofa. Kuna ngazi ambazo unateremka au unapandisha ili kuweza kuingia na kutoka kwenye nyumba yao. Kwa hivyo nitatoka na mzee wangu nje. Fuatana na sisi ili uweze kuona kile ambacho ninakwambia hivi sasa. Usiende mbali. Hii hapa ni Hallelujah TV. Na mtazamaji, bila shaka unajionea, nilikwambia kuna ngazi. Na ngazi zenyewe ndio hizo, tumeshuka na baba yangu hapa, mzee wangu, tumeshuka naye. Na haya yote ni yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Ndio maana leo hii unamuona akiwa anatembea kwa miguu yake mwenyewe. Hivi unavyomuona sivyo ambavyo ilivyokuwa katika mkutano ule wa Sister Stem. Nilikwambia kwamba waliletwa kwenye ambulance kama ambavyo unaweza kuona katika picha hiyo. Lakini hivi sasa mtu ambaye aliletwa kwenye ambulance anatembea kwa miguu yake yeye mwenyewe. Huyo ndio Mungu ambaye tunamzungumzia, Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega, ambaye anafanya mambo mengi sana, anatenda yale ambayo akili haijawahi kufahamu wala kutathmini, macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Ndio kile ambacho tunazungumza siku zote, ya kwamba Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega hakika anajibu kwa moto kabisa. Basi mimi nikwambie, hadi kufikia hapo sina la ziada. Kutoka Gashie, Kiambu, hapa Nairobi nchini Kenya, nikushukuru sana wewe ambaye uko pamoja nami kuanzia mwanzo tulipoanza hadi wakati huu. Umesikia mengi sana kutoka katika familia hii, na kwa hakika imani yako imeinuliwa kwa kutosha kabisa. Basi mimi nimshukuru pia mzee wangu baba, asante sana, Mungu akubariki sana. Na tunaamini ya kwamba tutaendelea kumuona Mungu akifanya mambo mengi mazuri ya uponyaji kwenye maisha yako. Mtazamaji, mimi nikwambie na kuaga kwa sasa na kutokea pande hizi. Keep watching Hallelujah TV.